Wanasema ukiwa mnene jipende, ukiwa mwembamba jipende. Ama nasema uongo. Kuna mtu alali paka hii kitu ingie ndani ya nyumba ndio usingizi upate. Kwa hivyo ukiwa mnene jipende, ukiwa portable kama bibi harusi jipende. Maana mwanangu gift yapendi vitu kubwa kubwa. Gift yanaenda na vitu ndogo ndogo, mtoto obit. Jidai mwanangu, watu wakuone leo ni siku yako, jidai. Jidai Sharon. Wameachwa wengi Mariakani kwenye SGR kule, umefuatwa wewe.